Wapendwa wana Mwanza na Tanzania wote kwa ujumla, mbele yetu tunaye kijana mwanafunzi, lakini pia mtu ambaye anaishi maisha kwa uhalisia ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mbele yenu yuko pale. Sasa niombe kwa ufupi tuweze kumruhusu aweze kuwasalimia wana Mwanza lakini pia wa Tanzania na kutoa sala angalau kwa dakika moja kumkumbuka John Joseph Pombe Magufuli. Karibu. Mwanza oye! Doma ni oye! YCS oye! Mwangaroka! Mwakeye! Amangalambuya! Oimore! Kwanza kabisa, nipende kutambua uwepo wa Sham Baba Askofu Mama Janet Magufuli, Nguza Samike, pamoja na Doto M. James, viongozi wote, ndugu zangu mapadili, na muona hapa mlezi wa YCS Jimbo la Mwanza, Padili Faza Mtema. Mtema oye! Ndugu zangu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wana Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitembelewa na nchi yake na alikuwa na kipaji kikubwa cha kuweza kutatua matatizo mbalimbali papo kwa papo. Mwaka 2018 akiwa Iringa aliweza kutatua tatizo la mama ambaye alinyang'anywa ardhi mkoani Iringa. Kwa wale wenye fedha wanafahamu, waliweza kumnyang'anya ardhi yake na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli aliweza kulitatua hili kama ifuatavyo. Iringa oye! Iringa oye! Ndugu zangu wana Iringa, ninatambua hapa Iringa kuna migogoro ya ardhi. Ukweli au sio kweli? Sasa ninaruhusu kama kuna mtu anaweza akawa na changamoto apite hapa tuweze kuitatua sasa hivi. Ninajua kuna madudu humu. Iringa oye! Mpatieni maiki. Usalama hapo mmoja, nenda kamchukue huyo mama hadi hapa. Mama, una changamoto gani mama? Usipike magoti mama. Mimi mwenyewe ni mtu kama wewe. Simama mama ueleze shida. Naomba unisaidie mwanangu. Mwanangu, mimi ni mjane, mume wangu aliniachia ardhi. Lakini wenyewe wamenipokonya. Wamenipokonya nimefuatilia mama baba yangu. Nimefuatilia kila maeneo lakini sisaidiwi. Sisaidiwi kitu wenyewe watu. Unataka mpaka kwa DC. Nimefika kwa mkuu. DC, yani ninakuja kuongea na wana Iringa, DC hayuko hapa. Mtakueleze mheshimiwa ni. Ah, kumbe huko hapa. Mheshimiwa. Kesi ya huyu mama unaifahamu? Mheshimiwa, kwa majina naitwa. Sijakwambia utaje jina. Kesi ya huyu mama unaifahamu? Mheshimiwa Rais, kesi hii ilifika lakini kulingana na majukumu mengi ambayo yapo ofisini
nilishindwa kufanya kazi, nilikuwa na harusi, honeymoon. Kwa hiyo wewe unashindwa kusaidia Watanzania masikini, unaenda kula honeymoon. Hebu kwanza na mkuu wa mkoa, hebu mpe mkuu wa mkoa hapo. Na info. Mkuu wa mkoa, wewe kesi ya huyu mama unaifahamu? Kusema kwa mkuu. Kwanza kujingatangata kesi ya uchumi. Ilifika. Sasa, Jafo yuko hapa. Kwanzia leo, hawa. Kwanzia leo, hawana kazi. Na Jafo kama utakuwepo hapa, uweze kutafuta mtu yoyote ambaye anaweza kakaimu nafasi ya UDC. Hata hapa hapa kama yuko mchague hapa hapa UDC. Anayeweza kusimamia. Maslahi ya Watanzania masikini. Iringa oye! Kwanza kabisa, sasa wewe mama hebu nyanyuka hapo, mpatie mic. Sasa kuanzia DC aliyetumbuliwa, mkuu wa mkoa aliyetumbuliwa, mtamchangia huyo mama shilingi milioni 2 kila mtu. Na mimi hapa nitatoa shilingi milioni 5. Asante sana baba. Pia uzunguke huko, kuna wakuu wa wilaya wakupatie hizo pesa. Uje na hapa kwa mama Janet Magufuli hapa. Na yeye aweze kukuchangia. Ilinga, oye. Kama kuna viongozi wa namna hii, sitaki kuwasikia. Huko uliko leo niwe funzo. DC pamoja na mkuu wa wilaya hawana kazi. Kama mnaweza mkalime hata nyanya kama ni rais. Nashindwa kutumikia Watanzania masikini. Hiyo bila sana mapenzi ya jinsia moja na kuwahimiza vijana wachape kazi kwa maslahi mapana ya taifa lao kama ifuatavyo. Tanzania oye! Tanzania, oye, ndugu zangu, kwanza nipende kuhamasisha sana. Haya maswala sivi ya ushoga, maswala ya kufanya mapenzi ya jinsia moja, ndugu zangu mpige vita kweli kweli. Kwa sababu yanaharibu tamaduni zetu za Afrika na tamaduni zetu za Tanzania kwa ujumla. Mimi niko tayari, hata kama wakininyima mikopo, siwezi nikaishi kwa mikopo kwa makanuni ya ajabu ya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, wakuu wa wilaya, madasi, wachungaji, maaskofu, namuona hapa azikofu, anayafahamu haya kwamba yanaleta changamoto nyingi sana. Pia hata padri Padre Mtema hapa anajitahidi sana kushepu wanafunzi wa Roma ni Katoliki kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye maadili yaliyo bora. Tanzania oye! Mkapinge ushoga. Kwa sababu sisi tunaweza tukaishi hata kwa fedha zetu za ndani. Wakitunyima mikopo, tutafanya namna yoyote hapa tuna wataalamu hapa. Kuna Dr. James hapa katibu wizara ya fedha, hivi yuko. Anaweza kusimamia. Tukaweza kujiendesha kwa fedha zetu za ndani sisi wenyewe. Tanzania oye! Doto M. James oye! Na hapa sikukosea kuteua, ni mchapa kazi kweli kweli. Wapendwa ndugu zangu wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla, Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, wakati wa uhai wake aliacha maneno ya mwisho yenye wasia wa kujenga, kuinua, kukuza ushirikiano, kuacha ubaguzi wa kidini, kirangi na kitabaka katika maeneo kama vile mkoa wa Kilimanjaro kwa Wachaga, Mwanza kwa Wakerewe, alienda pia Mafinga na maeneo mengine mbalimbali kama ifuatavyo. Ukerewe oye! Ndugu zangu wana Ukerewe, mimi ninasema ukweli tu. Na ukweli utabaki kuwa ukweli. Tunayoyafanya ndugu zangu ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa hasa Watanzania masikini. Ninawaambia ukweli ndugu zangu. Ipo siku
mtakuja kukumbuka kwamba kalikuwepo na kama Magufuli. Kwa sababu tunayoyafanya sisi ni kwa ajili ya maslahi makubwa ya Watanzania masikini wa kesho. Na kutokana na kuchapa kazi hivi, unaweza kushangaa siku moja nikafika kule mbinguni, hata Mungu akaniteua kuongoza malaika taratibu taratibu. Mwanza oye! Mimi ni mtumishi wenu na ninawaambia ndugu zangu, najua mnilipenda pamoja nani, kwa sababu ninayoyafanya ni kwa maslahi mapana ya Watanzania, hasa hasa Watanzania masikini. Niwaase ndugu zangu, mumtangulize Mungu mbele, kila mmoja kwa imani yake, lakini mkajenge Tanzania yenu. Mimi ni mtumishi wenu na ninawaambia ndugu zangu, ipo siku mtanikumbuka. Na mimi najua mtanikumbuka kwa mazuri, sio kwa mabaya, kwa sababu nilisacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania masikini. Niwaase ndugu zangu, msibaguane kwa rangi, msibaguane kwa udini, msibaguane kwa ukabila, mumtangulize Mungu mbele, mkachape kazi kweli kweli. Tanzania oye! Tanzania oye! Kwa hiyo ni washukuru sana teki pamoja na maskofu, mnaonyesha ni jinsi gani mna uchungu na taifa lenu. Hivi karibuni nimeambiwa mmefight na mkapambana kwa ajili ya maslahi ya Watanzania masikini. Baba Askofu, kardinali, mapadri wote, Mungu awabariki sana. Na nipende tu kuambia kwenye haya maswala sivi ya ushoga, maswala ambayo yatadidimiza taifa letu, msiogope, kwa sababu kuna maisha baada ya hapa duniani. Nendeni mkasimamie maslahi ya Watanzania masikini. Wazungu wanasema, if you fail to plan, you plan to fail. Hata mpigania uhuru wa watu weusi nchini Marekani mwaka 1959 alikuwa anaitwa Marcus Garvey, aliwahi kusema, it is better to die free than to live as a slave. Tanzania oye! Tanzania oye! Kawekamo oye! Kawekamo oye! Ndugu zangu, ni washukuru sana. Mimi kwa majina naitwa Stefan Shimba Joseph, ninasoma chuo kikuu cha Sauti Sheria. Kwanza sana hapa nafahamu. Kwa hiyo tulikuwa tumeandaa project nzuri sana, na nikasema leo nije nimuombe mama yangu hapa Janet Magufuli ngosasamike pamoja na mheshimiwa Dr. M. James. Namuona hapa ngosasamike ameniletea zawadi ya beji ya Afrika. Nashukuru sana mheshimiwa. Huyu alikuwa katibu ofisi yangu ya Magufuli. Jamani, ndio inavaa beji hili ya mheshimiwa. Nashukuru sana katibu wangu, Mungu akubariki. Nilimteua akawa katibu ofisi ya rais Ikulu. Sisi tunaita Mniikulu. Mniikulu oye! Sasa ndugu zangu, tulikuwa tumeandaa filamu ambayo inakuja kwa jina la The Legend of Magufuli. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania na kizazi kinachokuja kiishi yale aliyokuwa anaishi nayo mzee wetu, yasiishie kupotelea kwenye mioyo yetu. Sasa tukaanza tukaishuti mwezi wa 12. Tena leo nilitaka nimuombe Baba Askofu iwe siku ya uzinduzi wa filamu hiyo ya The Legend of Magufuli. Lakini kwa sababu za hapa na pale hatuna management, na vile vitu ndugu zangu kama mnavyofahamu zinahitaji iwepo management ambayo inaweza ikawa manage kwa namna moja au namna nyingine. Sasa nikaja hapa leo namuona mama Janet na amependeza kweli kweli. Amevaa nguo ya kitenge hapa,
amependeza kwa kweli. Mama Janet yoye. Mimi nitamuomba tu atusaidie kutafuta management. Tutengeneze hii filamu. Hata atakaye kuja kuzaliwa 2050 ni mtoto mdogo atajua kuna mtu aliitwa Magufuli alichapa kazi. Tupandikize mioyo ya kazi kwenye mioyo ya kizazi chetu. Kwa hiyo Mama Janet, Mheshimiwa Ngusa Sabike, Doto MJMC na ndugu zangu wote mlioko hapo, nitawaachia hili swala. Kama ikiwapendeza sana mtusaidie tuweze kufanikisha hili swala. Sitaki nafsi, sitaki falsafa ya Magufuli ifie hapa. Ni lazima tuende nayo. Na wenye nguvu hiyo ni sisi wenyewe vijana. Vijana ndio tunaweza tukalijenga taifa letu. Hayupo mtu atakayetoka Australia, sijui China, Canada, Pakistan kuja kutujengea nchi yetu, ni sisi wenyewe hasa hasa vijana. Ninawashukuru sana waheshimiwa, Mungu awabariki sana baba askofu, Father Mtema, Mungu awabariki sana mapadri wote, ndugu zangu wageni waalikwa, masista, mabibi na mabwana, wanafunzi kule. Mimi nimesoma Mwanza Seko pale, sio mbali sana. Mungu awabariki pia kwenye mitihani yenu ya form 6, form 4. Mje mjenge Tanzania. Itafika sehemu tutakosa experts. Tutajikuta tunazalisha taifa ambalo linashindwa kuwa na tija. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zangu. Nipende kuwasilisha.